Haleluya. Haleluya kanisa. Unampelekea kuhusu mtu fulani ama kwa ajili ya watu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni muhimu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna hali zote ambazo unapitia, unaweza kama kuna shida unapitia, unaomba Mungu naye anakusaidia. Amina. Amina. Kwa rakaraka tuende kwa kitabu cha Yohana. Yohana 4:25. Lakini sasa inakuja. Lakini saa inakuja. Nayo sasa ipo. Ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitabu nasema lakini saa inakuja nao sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amina. Amina. Hiyo saa inakuja. Ukiangalia wakati wa kitambo vile kwa tunaabudu wakati wa mababu zetu walikuwa naabudu miungu. Lakini saa hii imekuja unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaona hata sahii wakati vita zetu si vita vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo kama Mungu ni roho unamtafuta katika roho. Amina. Amina. Kwa katika kitabu cha Waefeso 6:12 hapo nisome kidogo. Kitabu ni Waefeso mlango wa 6 mstari wake ni wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amina. Sawa, tosha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kitabu inasema vita vyetu si vya damu na kwa hivyo unaweza kuwa katika nyumbani pale na majirani wakakukosea. Kama wewe mtu ule unafaa kujua hiyo ni nini, ni vita vya shetani. Unaenda magotini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wa kitambo vilikuwa tunaabudu, wakati wa mababu zetu kwa anaabudu vitu ambavyo wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama Mungu akikwambia Mungu yuko, anataka umhakikishie Mungu ndio huyu. Ndio unapata wengine watu wanaika masanamu kama huyu ni Mungu, kama ni Mungu wa ninio. Mungu wa mvua amewekwa hapo, unamwona huyu ni Mungu wa mvua. Kama ni Mungu wa kitu fulani unaona, lakini hayo ni mambo ya kitambo. Sasa hii unapoomba unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika maombi kitu muhimu ni imani. Ukiweka imani katika maombi na utafanikiwa. Amina. Bado ukiomba Mungu ukiwa na uko 50-50, jambo lako linaweza sifanyike na ukalamu kwa Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapo nisome kitabu nyingine. Nisome Yakobo. Yakobo 5:15. Kitabu ni cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani utamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16. Ungameni dhambi zenu ninyi na kwa nyinyi, na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitabu cha Yakobo 5:15 inasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua hata ikiwa amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atasamehewa. Kuomba kwake kwa imani itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu nisomee Waebrania 11:1, hiyo imani ni nini? Kitabu ni Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa mfano, wakati unakuwa uweni mgonjwa, ukiomba Yesu unaomba unaamini Mungu atakuponya. Amina. Na je, unaona huo uponyaji ukija ama usafiri mwenyewe umepona? Bwana Yesu asifiwe. Amina. So katika kumwomba Mungu ni vizuri kuweka imani, na Mungu naye atakuacha kama mjeuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 nasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomba, tunapopeleka hoja zetu kwa Mungu, tunafaa tuombe kwa bidii. Tusiombe tu kwa sababu tumeambiwa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Omba ukimaanisha kuwa unamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vita hizi unaomba ukiamini kuwa Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na hizo nguvu Mungu alikupatia, na tunaweza kushinda. Shetani hawezi kukufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ili mradi tu ukue katika njia ya kweli ya Mungu. Hebu soma Luka 10:19. Kitabu ni Luka mlango wa 10:19, sorry. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu ndiye ametupa mamlaka juu ya nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nyoka na nge wajua ni nini? Ama ni nyoka ambao unaona njiani na nge unaona pale msituni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Au ni mapepo wa shetani wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu ametupa uwezo wa kuwakanyaga. So unapowakanyaga na wakanyaga katika maombi. Amina. Na ukiwa na bidii katika maombi, naye Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi sina mengi kwa leo, kwa hiyo barikiwe. Amina. Mungu akubariki.
Yesu ninakuja mbele zako na kuomba chochote ambacho tumesema Yesu Kristo ukaweze katulinda katika mioyo yetu. Kila nguvu za giza ambayo anakuja kuiba chenye kimepeana Yesu Kristo, na kuomba hizo roho zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo, na kuomba zikatawala katika jina la Mtakatifu. Asante Yesu Kristo kwa maneno yako. Amina.